7 Joshua. Uwi, arahabtaalam. Ki7 Nesta. Ikasemekana kila mtu akuje kwa ile ngoma. Cheki sasa walikuja kwa hiyo ngoma basi. Cheki kama huyu aminikana kwa dada mkubwa anaitwa Chat. Basi Ki7 Nesta. Uwi, magora ya Ki7 Nesta. Ki7 Joshua. Uwi, arahabtaalam. Ki7 Nesta. Unaona? Niko makali mpaka wewe akasema hawa watu ni maore.